gas nimenunua. Cut. Tungejishika tu na pilipili. Sifunga macho. Atuketi one for the team. Fungua macho. Tulia, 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 tulia gani. Natengeneza machozi. Nini nisina kukompose. Tulia. Nataka ulia yani. Lia ni kama. Ni kama upigwa rad. Yo, we recording, you know? Chronicles of a Bedsitter. See you. Jishike, jishike na manini pilipili ya machozi. Gile yo kweli. Ya, uni ya. Yo le llamo.